kwa sababu wale wengi wanaweza adhiriwa pakubwa sana ni watu wenye umri mkubwa, miaka 60 kwenda mbele. Kama serikali za Norep tumekubaliana na tumesema, kama wewe ni mzee wa mwaka 60 ama mama wa mwaka 60, auruhusiwi kutoka kwako kuanzia leo. Na wale ambao wanasafiri, na ilani imetolewa na waziri wa afya ya kuwa wale wenye wako kwenye miji wabaki mijini. Sisi tumesema kama serikali za Norep, tunajua kuna watu wataanza kufunga safari ati ni Easter. Tumesema atuwakaribishi, kila mtu akae mahali ako kwa sasa. Na kama utakaidi amri utoke Nairobi uje hapa, basi sisi tutakupeleka kwenye quarantine center. Na tayari katika serikali na County Rabbit Response Team ya Uasin Gishu, tukishirikiana na ofisi ya County Commissioner, quarantine center zetu za mashule mbili siko tayari. Hapa Kapkeben tuko na vitanda 100. Kwa hivyo mkikuja tutawaweka huko. Na ni kwa gharama yenu wenyewe. Ukijipanga kukuja, beba chakula yako, kwa sababu hauwezi fika nyumbani. Tutakuweka quarantine center for 14 days. After that, return to center.